Wimaga muthikiriria na mwirorari wa Miaki na Maybe TV gweraga hani ho mucie weigwe we mucie Kariku Master kana waitha kawajini ari tariki 3 imuri wa keri arakiri handu hatikaini kidogo ni thutha wa Kenya Police ni eji ya forithi yake kwenye Kenya Police mwana wa Facebook maagi postire mbica ciake ekrite gocia thigari haria kuria aragi performaga akirite posta haria uguo kawaida yake mugithi mugithi marakiga marakiandika marauga atiriri waita kawajini how come you are in uniform marakiuria kiuria have you ever seen Samido performing at night in uniform yet he is an officer maramuria hii yako ni gani wakeigwa riu andu ni marakimenyaga kiria kirakiria kingi kiria maragikire ri okumucokeria maramacokeria tona atiriri Sylvester roka rauga atiriri witha kawajini kuja utujibu kana Regina aramwira atiriri pambana na machief na ma OCS wenye wanakula hongo ndio bangi na dawa za kulevya ziendelee kuuzwa. Wachana na huyu ako kwa harakati zake za kutafuta unga. Ndama wake mtetera mono tona Bramwell au atiriri hui Samido saa zingine usifikirie na mapua maushoke ma wake shoke idio kiama dego akauga atiriri mwambie kwa kipole ama tuitaga shagua judi mune nyaka uga atiriri kamata yeye yeni Jose Wakare Agatiri showing he is now the commanding officer in Mogithi wa cheni bona no mo ni madu magetetera waitha kawajini ni mna iko na wafuasi ingi muno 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 dikana niga Samido agituikaga ni muimbi police kana ni atia hatiga arama ya ndukuduku no tukiu isha itha kawajini wega kushia nori ya laki vaibira na uniform akionani agiri ili yogu tukiu gia tia na hivi nitaumagara.